Hii nayo sasa ni kwa ajili ya mishangazi tu, wapate hiyo inapenya. Palikuwa na kijana mtanashati, alikuwa na uwezo wa kutafuta maisha. Siku moja alikaa akafikiria sana, moja haikai wala mbili haikai. Alikuwa na mtaji wa $200,000, alikuwa na kabegi kazipu mbili. Aliifunga safari kuelekea mjini kuyatafuta maisha ili aweze toboa. Alipofika mjini, vibaka wakampokea, wakamnyang'anya begi na kale $200,000. Kaangaika sana na kutangataka sana. Siku moja amekaa akakutana na mama moja. Nisaidie hapa naandaanda mitaani, sina kazi yoyote mama, naomba nisaidie tafadhali. Usijali, mimi nitakusaidia. Afro wewe mzuri, unajua Samboya. Usijali, nitakusaidia. Safari ya maisha ikaanza endelea. Mama, shikamoo. Sipendi unanisalimia. Wewe watoto kiniambia mambo vipi? Safi, kwani mimi ni mama. Alijiita kijana wa 2000. Mwishowe alomkute alikuwa ya ajabu. Ndipo yule mama akamkabidhi nyumba, akamkabidhi gari na kumkabidhi vyote vitakuwa chini yako na vitakuwa chini ya uangalizi wako. Ila mimi ninachohitaji ni kitu kimoja tu. Nataka uwe mume wangu, yaani unioe. Unajua nakupenda sana. Sababu ya tamaa alifunga mkataba, hakufikiria mbele hatima ya maisha yake. Basi nimekubali. Kwenye rundo hapo umenipata, yanaenda. Wewe unaonaje? Pesa ni mbaya. Wewe, pesa sio mbaya. Pesa ni mbaya. Pesa sio mbaya. Pesa ni mbaya. Sasa kama pesa ingekuwa mbaya tungeishi. Pesa ni mbaya. Amna hapo nataka kunidanganya. Pesa ni mbaya. Pesa inatufanya tujenge majumba, magari tunamiliki. Pesa ni mbaya. Pesa sio mbaya. Pesa ni mbaya. Sasa pesa ni mbaya. Sasa ukitaka mimi Maganyiro nikuelewe, hebu nieleweshe vizuri. Pesa ina ubaya gani wakati natufanya tunaishi vizuri? Sababu ya tamaa umekubali kulelewa. Sababu ya tamaa umekubali kuolewa. Umekubali kuolewa na mshangazi we. Umekubali kuolewa na mshangazi we. Eti unaolewa kwa mwanamke mkubwa. Eti unaolewa na mwanamke mkubwa kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya pesa. Kisanga kilianzia nyumbani. Hodi mama alipomuona alikimbia mbio nyingi sana, akafika na kumkumbatia mwanaye, pembeni kukiwa na gari la kifahari sana. Akamwambia, mwanangu, karibu tupo. Kijana akasema, asante mama, nimekuletea zawadi, lakini pia nimekuja kumtambulisha mke wangu ili mfahamu kwenye familia yangu, wazazi wangu mfahamu mke wangu. Mama akafurahi sana tena sana, kwa tabasamu kubwa sana. Basi akafungua mlango wa gari, akatokamo tipwa mkubwa, yaani ni kibonge munene, mashavu yamemshuka. Yaani nakwambia mama yake hakushangaa, alifikiria pengine ni mama mkwe wa mwanae. Lakini cha ajabu walipokaa kikao makubwa haya na nusu, yaani nakwambiaje, akamtambulisha kwanza. Mama akamuuliza, mwanangu, yuko wapi sasa mke wako uliyesema kwamba umekuja kumtambulisha? Akamwambia, mama, huyu naye muona pembeni ndiye mke wangu mimi niliyemchagua. Mama alianguka kwa presha kubwa sana kwa sababu ya kusikia hivyo. Baada ya kuzinduka akamwambia, mwanangu, uliniambia unaenda kutafuta maisha, unaenda kuhangaika, utakula kwa jasho lako. Haya ndiyo ambayo umeenda kuyapata huko mwanangu? Mbona umenizalilisha mimi?
nitaweka wapi sura yangu jamani? Ota tena ne jamani, mimi ndiye niliyezaa, nitaweka wapi mimi sura yangu jamani? Hakika nimeumbuka. Pesa ni mbaya. Pesa ni mbaya kweli. Ukitumia vibaya, ukitumia vibaya, mbaya kweli. Pesa ni mbaya. Pesa hiyo. Pesa ni mbaya. Aliona magari, aliona majumba, pesa ni mbaya. Akasahau kuwa yeye ni mdogo, anapaswa kupambana kujitafutia mwenyewe. Mwishowe sasa alikuja kuambulia mauti. Ukimwi, rundo, eti anatafuta maisha. Haya maisha jamani. Ngoja niairishe bana. Siku moja mke wake huyo tipwatipwa kibonge asiye na haya alimkuta mmewe akiwa analia. Akamwambia hivi, mme wangu, mbona unalia na sijakuzoea hivyo? Kwani umepatwa na nini mme wangu? Mume wake akajibu, jana nilienda kupima. Nilipoenda kupima nikaambiwa, usilie basi, niambie mme wangu, acha kulia. Nyamaza, usilie. Nyamaza basi mme wangu, usilie. Nikaambiwa nina HIV, nimeathirika. Kumbe wewe mjinga kweli. Hebu nipishe huko. Pesa ni mbaya. Pesa hiyo. Pesa ni mbaya. Ilimuuza Yesu. Pesa ni mbaya. Pesa hiyo. Pesa ni mbaya. Watu wengi wanapenda pesa ni mbaya. Pesa hiyo. Pesa ni mbaya. Hiyo pesa ni mbaya. Achana na pesa, njoo kwa Yesu. Pesa ni mbaya. Rudi kwa Yesu. Achana na pesa, rudi kwa Yesu. Rizika na alichokupa Yesu. Tafute Mungu kwanza, kisha utaipata hiyo pesa.